știu, e cum am făcut la tu ne-ai mai mai dat un examen de ce. Eu cum acum în loc am vorbit de ca să fani, nu sunt fani, dar la negativ de bine, dar sunt fani. Și am tot invest, am și cum e ca să fac, am mai rocat. Am un model, am un model. Am un Es
King of Bongo Flava. Kutoka namba moja Diamond.
tunajua upepo wa mapiano umepita sana. Nyimbo mia Slayer tuliona kwa malaika la mapiano. Ataachwa hivi hivi au yimo kwenye hizo ngoma mia baba? Mimi nadhani yeye mwenyewe amezungumza kwamba kuna nyimbo nyingine. Hata zipafomu ambazo siyapijaini kuzisikia. Lakini na mimi pia juzi ni kwa natoka na ikiwa kwa mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Jiani alinipigia mawe mpaka mwenyewe nikaanamuza hii imetoka, ananiambia hiyo yuko mtaani, hii imetoka yuko mtaani. Kwa hiyo huyo ana vitu vingi sana. Yaani mimi na hakika mtu ukiingia kwenye playlist yako ukiandika Slay sasa hivi huwezi kurusha hata nyimbo. Kwa sababu ni chuma juu ya chuma. Sasa imagine hivyo vitu unavipata kwenye live band. Yaani chombo kimoja kimoja unakisikia. Hii ni burudani jamani. Slay, hapo naona yakisherekea miaka plus nyimbo. Miaka 10, si ndio? Nipo 100. Lakini alipo kumbukumbu zangu, mimi nimefanya interview na saratani. Na nimekuona kwa mara ya kwanza kabisa una perform ukiwa Zanzibar, ndio na ile hata hujajulikana ndio. Kubwa pia anambia msikilize mtoto anaimba.